So 2023 ni mwaka ambao wataalamu wengi wa fedha duniani na taasisi za kifedha zimeutabiri kama ni mwaka mgumu wa kifedha. Kutakuwa kuna economic crisis, kuna recessions za kiuchumi na vitu kama hivyo. So kifupi tu ni kwamba utakuwa ni mwaka mgumu wa kifedha. Sasa hata nikwambie mwaka 2023 ni mwaka ambao pia unaweza kuzaliwa matajiri wengi sana, ukazaliwa mamilionea wengi sana, kwa sababu ndani ya hali ngumu ya kiuchumi kunazaliwa opportunities nyingi sana, na hizo opportunity only if you have the sharp mindset unaweza kuziona. Kipindi cha 2023 kama utakuwa mwaka ni mgumu wa kiuchumi, watu wengi watakuwa na hold hela zao, na wewe kama ni mmoja wao ku hold pesa zako, ina maana hautapiga step yote zaidi ya pale ulipo. Sasa ndani ya 2023 kuna tabia hizi ambazo zitaweza kukuletea hela nyingi sana, na nitakupa biashara ambazo unaweza kuzifanya 2023 na zikawa ni asset for life. Moja ya biashara ambayo unaweza kuifanya 2023 na ikafanya vizuri inatokana na tabia za watu. Nakupa mfano wa kisaikolojia. Hali inapokuwa mbaya sana kwa mtu yote, huwa yule mtu anatamani kuficha hali yake ili watu wasijue ana hali mbaya. Anapenda kuficha hali yake kwenye mavazi, kwenye mambo ya personal care, healthy, usafiri, nyumbani kwake na kadhalika. Kwa hiyo hapo kunapata biashara namba moja inaitwa personal care. Watu wa vipodozi, watu wa manukato, watu wa mapafyumu, sio nini. Ni watu watapiga hela sana kipindi cha 2023 kwa sababu kila mtu anaficha hali yake kulingana na utanashati wake. Biashara pili imeanza kufanya vizuri sana kipindi cha 2023 na hali hii ngumu uchumi ni biashara ya mavazi. Mavazi kila mtu atakuwa anavaa vizuri kwa sababu ya kuficha ile hali yake ya kiuchumi. Kwa hiyo mtu anavaa vizuri na smart kwa sababu gani? Anaficha ile hali yake ya uchumi. So 2023 biashara pia ya mavazi inaweza ikafanya vizuri sana. Na guarantee actually kufanya vizuri sana. Biashara namba 3, biashara ya afya. Afya inaweza kufanya vizuri kwenye hali yote ya uchumi. Kama unafanya biashara ya afya, hali yote ya uchumi, uchumi wa juu, uchumi wakati chuma chini, wewe unaweza kupiga hela nyingi sana kama tu unajua the way to market yourself better. Biashara ambayo biashara uchukuzi, biashara uchukuzi maana yake transportation. Transportation watu wanabidi wahamishe vitu kutoka paka pale na wao wenyewe wasogea paka pale. Kwa hiyo usafirishaji pia utafanya vizuri sana 2023 kwenye kulingana na hali hii ngumu ya uchumi. Biashara namba 4 ni online business. Online business sasa hapa wanafanya masuala beauty, personal care, fashion, real estate, lakini online business italipa sana kwa sababu watu wanakuwa wanapunguza matumizi ya kutoka kwenda kutafuta bidhaa, huwa wanaangalia mtandaoni tu, akishapata ananunua. Kwa hiyo online business as well pia inaweza ikalipa sana vizuri 2023. Elewa tu hali inapokuwa ya uchumi kuna fursa zingine inaotokeza. Fursa nyingine moja wapo inaotokea wakati hali ya uchumi ni kushuka kwa thamani ya hisa au share za makampuni. Zinashuka. Mfano dhahiri ni Apple imedrop share zake. Tesla imedrop share zake. Samsung, makampuni yote duniani yameshuka share. So hichi ni kipindi kama unaweza kununua hizo share wakati ziko chini, alafu ukasubiri zije kuja ku rise ili upate faida. Na swala la investment swala miaka 2, 3, 4, 5 inaweza kufika 7, 10, 20, 15. Lakini all in all matajiri unazaliwa kipindi cha hali ngumu. Kingine cha pili, unaweza pia katika hali ngumu ukanunua kitu kinaitwa bonds. Bondi inakuwa inakusaidia kupata ile gawio ambapo ile gawio unalolipata halihusiani na ile hela yako. Yaani kama umenunua bondi za milioni 10, watakwambia tunakupa gawio la 3% kwa mwaka au 5% au 10% au 12%. Kuna makampuni ambayo yanatoa 1% kwa mwezi, kuna kampuni zinatoa 0.something kwa mwezi, na kuna kampuni ambazo zinatoa 12% mpaka 15% kwa mwaka. Utategemea unataka kununua kampuni gani, lakini ukinunua bondi zako unakuwa unapata ile dividend yako kila miezi 3 au miezi 6 au mwaka, na ile inakufanya una run kipindi cha hali mbaya. Kwa hiyo kipindi pia cha hali mbaya unaweza kujifunza kununua bondi au hisa, lakini jitahidi upate mtaalamu ili usiwe kukosea masuala ya swala ya bondi na hisa, unaweza kukosea sana. So 2023 unajua na biashara yako, una idea ya biashara yako. Kwa hiyo kama katika hizi biashara nimesema haiko hiyo idea unayoiwaza, inaweza kawa mtihani kidogo. Kwa hiyo wote unaweza kanicheki nikakusaidia idea, lakini pia kwenye comment ukaniambia pia naweza kukusaidia. Lakini pia delivery ni moja biashara itafanya vizuri sana 2023 kwa sababu watu watapumuzisha vitu vyao. Mtu badala ya kwenda China atakuagiza wewe unamfanyia delivery kutoka China mpaka Tanzania. So
Yeah, biashara zitafanya vizuri ni hizo nilizozitaja. Mimi naitwa Duka Huru. Asante kwa kunisikiliza. Kama video hii imekubamba, unaweza kushare na rafiki yako pia mwingine naye ajifunze. Lakini hizi ni baadhi ya biashara zina uhakika kufanya vizuri 2023 kulingana na hali ngumu ya uchumi iliyotangazwa. If you love the video, please share, like, follow. Subscribe kwenye channel yetu uendelee kujifunza kutoka kwetu. Until next time, bye bye, much love.